Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huo wa 25-26 Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilipanga kupokea na kukusanya jumla ya bilioni 7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kati ya kiasi hicho cha fedha, bilioni 3 ni ruzuku ya miradi kutoka serikali kuu, bilioni 1.7 ni mapato ya ndani na bilioni 2 ni fedha za ruzuku kutoka kwa wafadhili. Mpaka kufikia Novemba 2025, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri imekusanya na kupokea jumla ya bilioni 2.1 na kati ya bilioni 7 ambao ni sawasawa na 28.2. Kati ya kiasi cha fedha kilichokusanywa, shilingi bilioni 522 ni kutoka mapato ya ndani, bilioni 1.5 ni kutoka serikali kuu na milioni 85 ni kutoka kwa wafadhili. Tumeainisha pale ambapo kuna majedwali yanayoonyesha hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi. Lakini taarifa nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tumeainisha ni taarifa kuhusiana na utekelezaji wa shughuli za kilimo ambayo iko ukurasa wa 18 kwa wale wenye makablasha ya Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda. Na katika taarifa za kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maandalizi ya msimu wa kilimo 25-26 ambayo iko ukurasa wa 23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kujiandaa na msimu wa kilimo 25-26, mambo muhimu yanayoelekezwa na kuendelea kusisitizwa ni pamoja na: moja, ni kuelimisha na kutoa maelekezo ya kina ya kuzingatia ili kufanya kilimo chenye tija mahususi kwa msimu wa 25-26 unaotarajiwa kuwa na mvua chini ya wastani hadi wastani. Aidha, elimu na maelekezo hayo yanatolewa kupitia mikutano ya hadhara, vipindi vya redio pamoja na matangazo yaliyobandikwa ofisi za mitaa, vijiji, kata na baadhi ya maeneo ya wazi. Lakini pili, kuendelea na mikutano ya hamasa na elimu ya kilimo cha mazao ya kimkakati hasa ufuta, mbaazi, alizeti na korosho, ambapo mpaka tarehe 3 Disemba jumla ya mikutano 15 yenye washiriki 2419 imefanyika katika kata ya Kakese, Kasokola, Magamba, Uwanja wa Ndege na Simuru. Lakini namba 3 ni ununuzi na ugawaji ule wa mbegu bora za zao la ufuta, ambapo jumla ya kilo 260 zinazotosheleza kulima ekari 130 zimefunguliwa na kugawanywa kwa wakulima. Lakini pia kuna uzalishaji wa miche bora 50,000 ya zao la korosho ambayo inatarajiwa kugawanywa kwa wakulima bure hadi kufikia tarehe 22 Disemba 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuna jedwali ambalo linaonyesha matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo hapo ni taarifa za kilimo, lakini tukija ukurasa wa 27, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifa ya utekelezaji wa shughuli za idara ya elimu sekondari. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuna maandalizi ya mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya wanafunzi 4394, kati yao wavulana 2027 na wasichana 2367 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2026. Wanafunzi hawa wote wataanza masomo mara tu shule zitakapofunguliwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna changamoto ya vyumba vya madarasa, japo kuna changamoto kwenye viti na meza kwa kuwa kuna upungufu wa viti na meza 1645. Halmashauri inaendelea matengenezo ya viti na meza 300 katika karakana ya Msukumbiro ambavyo vitapelekwa shuleni kabla ya muhula mpya wa masomo kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeangazia maandalizi ya kupokea kidato cha kwanza, lakini ukurasa wa 30 kuna taarifa ya utekelezaji wa shughuli za idara ya elimu msingi, na pale tuna uandikishaji wa elimu ya awali na msingi ambapo
ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na darasa la kwanza ulianza Oktoba 2025 na unaendelea hadi mwezi Disemba 2025. Hadi Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 11 2025, takwimu za uandikishaji wanafunzi wa awali na darasa la kwanza zilikuwa kama ambavyo zinaonekana hapo. Maoteo kwa darasa la awali tunatarajia kuandikisha watoto 5610, lakini mpaka kufikia tarehe 17 mwezi wa 11 tumeandikisha watoto 731. Kwa hiyo hapo kuna upungufu bado upo ambao unaendelea kufanywa kazi. Lakini kwa darasa la kwanza maoteo ni kuandikisha watoto 5928, lakini mpaka kufikia tarehe 17 tumeshaandikisha watoto 1553. Tunaendelea na zoezi la uhamasishaji kama ambavyo tulisema awali, tutaendelea mpaka mwezi wote huu wa Disemba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 33 kuna zoezi la tathmini ya vijana waliopo katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la tathmini ya vijana waliopo katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda linalenga kubainisha sifa za kielimu kwa vijana waliopo katika manispaa ya Mpanda, na linafanyika kwa madhumuni ya kupata taarifa sahihi na za kina na za kuaminika kuhusu kiwango cha elimu walichonacho vijana katika maeneo yote ya halmashauri. Kupitia tathmini hii, halmashauri inalenga kubaini uwiano wa vijana kulingana na viwango vyao vya elimu, kuanzia wale wasio na elimu rasmi, waliohitimu elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi pamoja na elimu ya juu. Taarifa hizo zitasaidia katika kubuni na kutekeleza miradi ya kimkakati ya kuwawezesha vijana kiuchumi na kuwajengea uwezo, kuwashirikisha ipasavyo katika shughuli za kijamii na maendeleo, pamoja na kuimarisha ajira kwa vijana katika sekta mbalimbali. Aidha, taarifa hizi ni muhimu na zitatumika kama rejea katika kupanga mafunzo ya stadi za kazi, uanzishaji wa miradi midogo na ya kati ambayo itasimamiwa na vijana, uhamasishaji wa fursa ya mikopo kupitia 10% ya mapato ya ndani, pamoja na kuwasimamia utekelezaji wa sera na miongozo ya vijana katika ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili linafanyika kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vyuo vyetu vya ufundi vya VETA na Msaginya na idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.